Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min zulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudhih lana ma ashkala hatta yafhama. Innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Amma ba'da ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ndugu zangu watazamaji na wafuatiliaji wa kipindi hiki katika pande mbalimbali za dunia na mikoa na nchi yetu ya Tanzania, tumeianza Ramadhani, mwezi mtukufu kuliko miezi yote, mwezi wenye vitu vitukufu kuliko miezi yote, mwezi wa kusamehewa madhambi, mwezi wa kuhurumiwa, lakini ni mwezi wa kuachwa huru na moto. Kubwa kabisa ni katika ibada husika ya Ramadhani. Uislamu umejalia kila ibada ina sharti zake na nguzo zake na vibatilishi vyake na sunna zake, kiasi ambacho ikiwa mtu atafuata sharti za ibada husika na nguzo za ibada husika na kujichunga na vichenguzi au vibatilishi vya ibada husika, swaumu yake itakuwa au ibada yake itakuwa imeswihi. Na kitakachosubiriwa sasa ni kukubaliwa minindillah, na hiyo sio kazi yetu. Kukubaliwa kwa ibada ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tupo katika swaumu na lengo letu ni kutaka kukumbushana miongoni mwa vitu vinavyohusiana na swaumu. Kubwa kabisa, lazima tujue swaumu zetu zinaswihi vipi. Ikiwa tunatakiwa kujua swaumu zetu zinaswihi vipi, lazima tujue na mambo ambayo yanafanya swaumu iswihi, lakini pia tujue mambo ambayo yanafanya swaumu isiswihi, yani ibatilike, na mambo ambayo yanafanya swaumu iwe na malipo bora zaidi kuliko malipo ya swaumu nyingine au ya mtu mwingine. Lengo kabisa kubwa, tunatakiwa kujua kwamba swaumu nayo ina sharti kama sharti za ibada nyingine, lakini ina nguzo kama nguzo za ibada nyingine, lakini pia ina vibatilishi, yani kuna mambo hayo ukiyafanya swaumu yako inakuwa haiswihi, na muda wa kutoswihi swaumu maana yake pia haikukubaliwa. Vitabu vinaeleza mambo hayo kwa wazi kabisa. Sasa sisi leo tutaanza na kuangalia sharti za kuswihi swaumu. Sharti za kuswihi swaumu, yani idha tawaffarat hadhihi shurutu swaha swaumu, zitakapokamilika sharti hizi itakuwa imeswihi swaumu ya mtu. Jambo la kwanza kabisa ambalo mtu anatakiwa kuwa nalo au linatakiwa kuwepo kwa mtu anayetaka kufunga, kwanza anatakiwa awe Muislamu.
Uislamu ni miongoni mwa sharti za kuswihi funga ya mtu. Na hapa tuna vitu vingi tunajifunza, sio mahala pake, lakini tutaviona katika darasa zijazo. Fayushtaratu an yakuna musliman jami'an nahari. Inashartizwa mtu kuwa muislamu mchana kutwa. Ikitokea mtu amefunga, halafu kati ya mchana au mwisho wa mchana au mwanzoni mwa mchana akafanya jambo ambalo linamtoa katika uislamu, swaumu yake haikuswihi mtu huyu kwa sababu hakuwa muislamu mchana kutwa. Tunaposema mtu awe muislamu, manake mchana kutwa anatakiwa awe muislamu. Falawir tadda lahvatan wahidatan batwala swaumu. Lau mtu ataritadi, ataachana na uislamu japo kuwa kitambo kidogo kimoja, basi swaumu yake itakuwa imebatilika. Swaumu ya siku hiyo itakuwa haikuswihi. Kwa hiyo jambo la kwanza mtu ambalo anatakiwa kuwa nalo ni uislamu. Uislamu ni kitu muhimu cha kuswihi ibada za watu, miongoni mwa hizo ibada ni swaumu. Lakini jambo la pili ambalo mtu anatakiwa kuwa nalo anayetaka kufunga, al-aqlu, akili, utambuzi. Fayushtaratu an yakuna aqilan mumayyizan. Inashartizwa awe ni mwenye akili, tena ni mwenye kutambua. Hata ukimwekea jivu na moto, anaweza kupambanua hili ni jivu na huu ni moto. Jami'an nahari pia, mchana kutwa. Ikitokea katikati ya mchana hapa kikatokea kitu kinachoharibu akili yake, basi kwa mujibu wa maelezo pia swaumu yake itakuwa haikuswihi. Fala ujunna walau lahdhatan wahida batala swaumuhu. Lau alipatwa wenda wazimu japo kuwa kitambo kidogo, itakuwa imebatilika swaumu yake. Wa ammal ighma'u wasukuru fasayati tafsiluhu fi mubtilati sawm. Amma masala ya kupata ubumbuwazi, wengine wanasema kuzimia au mtu kulewa, yatakuja maelezo yake katika mlango wa vyenye kubatilisha swaumu. Jambo la pili ni akili, jamani. Uislamu na akili, hivi ni miongoni mwa sharti zinazopelekea swaumu ya mtu iswihi. Jambo la tatu, annaqa'u min alhaidhi wan nifasi. Kutakasika kwa mwanamke kuepukana na hedhi na nifasi. Yaani mwanamke asiwe yuko katika muda wake wa hedhi, wala mwanamke asiwe yupo katika muda wa nifasi. Ikiwa mwanamke amefunga alafu ghafla ikaja hedhi, maana yake swaumu yake inabatilika hapo. Na hili linawahusu wanawake tu, sio kwa upande wa wanaume. Tunaposema hedhi ni damu inayotoka kwa desturi kwa mwanamke, hali ya uzima wake ni desturi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempangilia kuonyesha uzima wake na usahihi wake na ule usahihi wa kimaumbile yake ambayo anatakiwa yeye mwanamke kuwa nayo. Na nifasi ni damu inayotoka baada ya mwanamke kujifungua. Sasa ikiwa mwanamke kafunga halafu ikatokea jambo hili au moja katika haya, basi swaumu yake itakuwa imebatilika. Sheikh anasema fayustaratu an takuna almar'atu tahiratan jami'a an-nahar. Inashartiza kuwa mwanamke yuko tahara mchana kutwa. Ndio kama maelezo nilotoa kwamba ikitokea asubuhi alikuwa tahara mpaka saa 6 au saa 8 au muda wote katika mchana ikaja hedhi, manake swaumu yake itakuwa imebatilika. Fala uhadhati fi akhiri lahdhatin minan nahari. Lau alienda hedhi, alipata hedhi mwisho mwa sehemu ya mchana, batwala swaumu.
swaumu yake itakuwa imebatilika. Atakuwa hana swaumu. Wakadhalika lau tahurat athnaahu walakin yusannu lahal imsaku. Na pia vile vile lau alitoharika kati kati ya huo mchana, hali ya kuwa imekuja alafu akatoharika, pia vile vile swaumu yake itakuwa imebatilika kwa sababu ilianza kutoka kisha ndio ikaja akaja kutoharika. Lakini sasa yeye mwanamke wa namna hii itasuniwa kwake yeye kujizuia asifunge tena. Na hili jambo la kujizuia linawaenea watu wengi. Kwa mfano mtu kasahau nia jana asubuhi akaamka hali ya kuwa hakutia nia usiku wala hakula daku. Maki ya kila daku ni masala mengine, kule kula daku kwake ni nia tosha. Lakini mtu hakutia nia na hakula daku, yani hakupata muda usiku wa kula daku, basi mtu huyu pia saumu yake anaambiwa wewe huwezi kufunga, natakiwa ujizuie, ni sunna kujizuia kwa maana hii siku atakuja kuilipa. Tuelewane vizuri, sio mutlaki wa kula daku. Mtu hakutia nia na hakupata bahati ya kula daku. Maana inawezekana asitie nia lakini akala daku. Wanachuoni wa sheria wanatuambia mtu inawezekana hakutia nia usiku lakini akala daku. Kinachoangaliwa kala daku kwa lengo gani? Kala daku kwa ajili ya kupata nguvu, kuupa nguvu mwili wake ili aweze kufunga asubuhi. Basi huyu ataambiwa wewe kwa kula daku kwako tayari nia ishaingia, kwa sababu lengo la kula daku ni kwenda kufanya ibada ya kufunga. Lakini mtu akiwa hakutia nia na hakupata bahati ya kula daku, naambiwa huyu jizuie katika swaumu za faradhi. Lakini katika swaumu za sunna mambo ni mengine. Jambo la tatu, annaqa'u min alhaidhi wan nifasi. Hilo lilikuwa jambo ni la tatu. Jambo la nne ambalo na ni la mwisho katika kipengele hiki linaloelezea sharti za kuswihi swaumu, alilmu bikaunil waqti qabilan lisawmi. Kujua kwamba wakati ni wenye kukubali kufunga. Kuna nyakati mtu anaambiwa wewe hutakiwi kufunga, na kuna nyakati anaambiwa wakati huu unakubali kufunga. Kwa mfano, funga ya Ramadhani ina muda maalum. Huwezi ukafunga Ramadhani mfunguo mosi. Huwezi ukafunga Ramadhani Rajabu. Huwezi ukafunga Ramadhani mwezi Shaabani. Huwezi kufunga. Kwa hiyo al-ilmu bikaunil waqti qabilan lis-sawm. Kujua kuwa wakati ni wenye kukubali kufunga, yani swaumu inakubali wakati huo. Kwa sababu mtu hawezi kufunga Ramadhani mwezi Shaabani. Hawezi kufunga Ramadhani mwezi wa Hija. Hawezi kufunga Ramadhani mwezi wa Rajab. Na miezi mingine isiyokuwa ya Ramadhani mtu hawezi kufunga swaumu ya Ramadhani. Ila anaweza kufunga swaumu zingine za sunna, lakini pia kufunga siku ya Idi ni haramu. Kufunga siku ya Idi ni haramu. Mtu hawezi kufunga siku hizo. Kwa hiyo kujua kuwa kwamba wakati huu nakubali swaumu, basi afunge. Hii nayo ni sharti ya kuswihi swaumu. Ai ayalama anna al-yawma alladhi yuridu an yasumahu yaswihu fihi sawm. Ajue kwamba siku ambayo anakusudia kuifunga swaumu yake inaswihi siku hiyo swaumu. Bi allam yakun min al-ayami allati naha anisiyam au nuhiya anisiyam. Kwa kutokuwa ni katika masiku ambayo imekatazwa funga masiku hayo. Kuna masiku hayo funga imekatazwa. Mfano kufunga siku ya Idi imekatazwa. Kwa hiyo hawezi kufunga Ramadhani au hawezi kufunga saumu hali ya kuwa yuko katika siku ya Idi. Na hii ndio ilikuwa mwisho wa sharti za kuswihi funga. Tukutane katika darasa ijayo ambayo itazungumzia wujubu, yani shurutu wujubi saumi, sharti za kupasa kufunga. Maanake unaweza ukawa unazo sharti za kuswihi funga lakini huna sharti za kupasa kufunga. Kwa hiyo tukutane katika darasa ijayo na
fuatilia kipindi hiki cha kipindi chako hiki, insha Allah utapata mengi ya kujifunza katika funga. Wabillahi taufiq, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.